Aziz Andambwile, mambo vipi? Safi kwema. Freshi. Shwari kabisa. Bwana, ndani ya uzi wa Young Africans msimu wako wa kwanza, moja kati ya sajili ambazo hazikuwa midomoni mwa watu basi ni Aziz Andambwile. Binafsi unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji wa season 2024-2025 katika kikosi cha Young Africans? Na kwanza najisikia furaha pia na naamini mchango wangu pia kwenye timu ulikuwa unahitajika. Kwa hiyo naamini nitajitolea kwa 100% ili timu ifike pale ambapo ilikuwa inahitaji kufika. Siku zote mchezaji kabla hajasign timu nyingine huwa anaangalia vitu vingi, maslahi, nafasi ya uwanjani. Na tukiangalia katika kikosi cha Yanga, nafasi ambayo wewe unacheza binafsi, kuna wachezaji wengi. Ila kitu ambacho wengi hawakukitarajia ni kuona shifting ya nafasi. Utacheza midfield leo, utacheza namba 2, utacheza fullback. Mwalimu Gamondi anaona kitu gani hasa katika wewe hususan pale unapokuwa uwanjani? Mimi naamini mwalimu ndo tuseme anamaliza kila kitu, kwa sababu ndo tunaifanya naye mazoezi kila siku, na naamini kwa huyu alivyo, jinsi anavyocheza kwenye nafasi hii inaweza kafaa kacheza. Kwa hiyo ndo maana mwalimu anaona kabisa, na sometimes anachesha huku, mwalimu anachesha huko, na mimi nafasi ikipatikana na yeye anaona kwenye hii nafasi naweza nikafiti, sawa nacheza. Kuliwahi kuhusishwa na tetesi kwamba wewe ni shifting ya Yusuf Kagoma baada ya Yanga kushindwa kuwa na Kagoma, basi Fountain Gate walikupendekeza wewe kusainiwa na Young Africans. Kuna ukweli wote na hizi taarifa? Na sijajua taarifa hizo zinatoka wapi, lakini kabla mimi ya kusajiliwa na Yanga kuna timu ambayo nilikuwa nishasajiliwa tayari kutoka Fountain Gate. Kwa hiyo sijajua hizo taarifa zingine, lakini ukweli ndio huo kwamba kabla ya kusajiliwa na Yanga kuna timu ambayo nilikuwa nishasajiliwa tayari. Binafsi kuna utofauti gani hasa ambao umekutana nao katika klabu ya Young Africans? Utofauti ni malengo ya klabu. Kwamba ujue klabu zingine zinakuwa tofauti, malengo ya klabu zingine na Yanga yanakuwa tofauti. Yanga malengo yao ni makubwa misimu yote, kwamba alibamania ubingwa wa ligi kuu, FA, kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Lakini kwa ndio hivyo, lakini tukakuta timu zingine labda timu inapambania ibaki kwenye ligi kuu. Ndio utofauti unapokuwepo hapa. Bado unayo nafasi ya kushiriki mashindano makubwa, bado unayo nafasi ya kucheza hata nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kitu wanachojiuliza ni kwamba wewe binafsi umeridhika na kusaini mkataba mwaka mmoja? Uone hayo mafanikio pengine katika klabu kubwa kama Yanga anahitaji misimu miwili, mmoja ya kujiandaa na mwingine kufanya makubwa zaidi, ama uongozi wenyewe walikuwa wanahitaji tu msimu mmoja kutoka kwa Aziz Andambwile? Na haya nadhani mapendekezo ya uongozi, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kwa upande hilo. Kwa mimi ambacho nimepewa mezani ndio hicho cha mwaka mmoja, kwa sijajua msimu mwingine nakukua. Timu ya Taifa Stars inakuvutia kwa kiasi gani? Unatamani kuona kwamba jasho lako linavuja kwa kiasi gani katika timu ambayo ni kama imekosa mashabiki hivi, especially katika michezo ya nyumbani, na mbali na matokeo hata mashabiki wao pia wanashindwa kujitokeza? Mimi nadhani timu ya watu wote inabidi pale ambapo inafanya vizuri tuipongeze, pale ambapo inafanya vibaya pia tuendelee kuisupport, kwa sababu mwisho wa siku ni timu yetu ya taifa, huwezi kukimbia. Unaona, na naamini tutaendelea kufanya vizuri. Kama unavyoona tumeenda kucheza nje tumepata matokeo, tumeenda kucheza Zambia tumepata matokeo, tumeenda Burundi tumepata matokeo. Kwa hiyo naamini kila kitu kina wakati. Kwa wakati ukifika na sisi tunaenda kupata matokeo hivyo. Hivi pale Yanga mshikaji wako mkubwa sana ni nani? Na washikaji wengi sasa hapo ukisema mmoja, kwa sababu nimeanza kufahamiana na watu wengi kabla hata kufika hapa. Kwa sababu yani wengi tuseme asilimia kubwa. Yani nimeanza kufahamiana nao muda mrefu. Kabla ambaye mtu ambaye tuseme sikuwa nafahamiana naye sana, labda nani, labda Chama na Musonda. Lakini wengi wao hao wamebaki labda na Diara, lakini wengi wao wote wamebaki hao nadhani tunafahamiana. Mtu gani hasa ambaye ukiwa off mood, yani ukimuona tu lazima ucheke pale kambini? Kibwana. Kibwana. Kwa nini Kibwana? Ni rafiki yangu sana. Ni mtu ambaye ni tuseme ni mtani wangu, tunataniana sana. Jumamosi New Aman Complex Zanzibar. Binafsi itakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Yanga kucheza katika kombe la klabu bingwa, na wengi walikuwa wanajiuliza maswali kwamba kwa nini umeacha Benjamin Mkapa. Hilo swali tunawaacha uongozi. Ila wewe kama mchezaji popote kambi, ila binafsi umeshawishika kwa kiasi gani na unajisikiaje mchezo wenu kuhamishiwa Aman Complex? Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu mimi naamini Yanga ina mashabiki kila sehemu. Kwa hiyo ili mashabiki wa engage na timu yao, mimi nadhani ndio maana wameamua kupeleka mechi Zanzibar. Na pia italeta mvuto, watu wa Zanzibar endelee kuifuatilia timu yao, endelee kuipenda. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona sawa tu. Na mimi mashabiki wa Zanzibar pia watafurahi. Umeshakaa chini kufikiria kwamba unaenda kuwa ni msimu wa aina gani kwa upande wako?
na huo unafurahi zaidi mwalimu akikupanga sehemu gani? Naamini msimu utakuwa mzuri sana. Mzuri mno kwa sababu ukiangalia hata kikosi kiko sawa mpaka sasa hivi. Naona kabisa watu wanapambana, matokeo yanatafutwa. Kwa hiyo naamini msimu utakuwa mzuri. Nani anakuvutia zaidi katika nafasi ambayo unacheza? Hapa ndani ya Tanzania na katika kikosi cha Yanga na worldwide, ni mchezaji gani hasa ambaye anakuvutia zaidi? Hawa wachezaji wako wengi. Kusema nani mmoja ambaye anaweza kuwakilisha wote? Sure boy. Sure boy. Huo unakaaga naye labda kumwambia mara nyingi sana sana akaaga naye. Kwa nje wako wengi. Kwa nje wako wengi sana, lakini nenda nikasema nani? Madu nani? Sasa Aston Villa sasa hivi. Asante sana. Asante. Imewashika. Crown Media. Hapa ni nyumbani.